atakaowaita kwake Bwana Mungu wetu, pia kwa maneno mengine mengi akawashuhudia na kuwasisitiza akisema, mjiokoe kutoka kizazi hiki kipotofu. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Siku hiyo waliongezwa watu wapatao 3,000. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Neno la Bwana ni la kweli. Matendo yake yote ni maaminifu. Bwana apenda unyofu na haki. Nchi imejaa fadhili zake. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Tazama, macho ya Bwana yaelekea wale wamchao, wale wanaotumainia huruma yake, ili aziokoe roho zao na kifo, na kuwaisha wakati wa njaa. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Fadhili zake zikae nasi, e Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Shangilia. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Hii ndiyo siku iliyofanya Bwana. Tufurahie na tuishangilie. Aleluya. Aleluya. Bwana awe nanyi. Aleluya. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule, Maria Magdalena alisimama nje ya kaburi akilia. Alipokuwa akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wamevaa mavazi meupe, wameketi mahali palipolazwa kwanza mwili wa Yesu. Mmoja alikaa kichwani na mmoja miguuni. Nao wakamwambia, mwanamke, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemchukua Bwana wangu, nami sijui walipomweka. Baada ya maneno hayo, akageuka akamwona Yesu amesimama huko, lakini hakutambua ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mwanamke, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye akadhani ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, kama ni wewe uliyemwondoa, niambie ulipomweka, nami nitamchukua. Yesu akamwambia, Mariamu. Naye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Rabuni, maana yake mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijakaa bado kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa juu kwa Baba yangu na Baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Maria Magdalena akaenda akawapasha wafuasi habari, nimemwona Bwana, na yale aliyomwambia. Injili ya Bwana. Sifa kwako. Maria akaenda kwa wafuasi na kusema, nimemwona Bwana.
na yale yote ambayo aliweza kumwambia. Maneno ambayo mimi na wewe tunaendelea kualikwa wakati ambapo tunaendelea kutafakari juu ya Kristo mfufuka katika maisha yetu na familia zetu. Yeye Magdalena kwa ajili ya upendo mkuu aliweza kwenda asubuhi na mapema na akakuta kaburi wazi na malaika ndani. Lakini kama vile tunafahamu Yohane kila wakati hatufumbulii wazi wazi, lazima kuwe na huo muda wa kutoweza kuelewa alafu kujibishana na Yesu, kuongea na Yesu na baadaye kutambua Yesu ni nani katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa mfano, Nikodemo alipoenda usiku kwa Yesu, Mtakatifu Yohane anatudhihirishia kuwa hakuweza kuelewa kwa haraka Yesu ni nani. Yule mwanamke Msamaria katika kisima walipoanza kuzungumza na Yesu hakuweza kutambua Mesiha immediately. Lakini kuna hiyo dialogue, kuna huko kuongea pamoja na Yesu na mwishoni kutambua Yesu ni nani. Na baada ya kutambua Yesu ni nani, basi wanatambua Mesiha, wanatambua Mungu, wanatambua upendo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao, na vile vile ujumbe ambao Mwenyezi Mungu angependa kupitisha kwa ulimwengu kupitia maisha yao. Ndiyo tunaona katika somo letu la kwanza la leo, baada ya Petro kutangamana na Yesu na vile vile kuweza Yesu kumtokea na kuwatokea mitume Kristo mfufuka, kuna kitu ambacho kiliweza kutokea. Kabla ya kufa kwa Yesu, tunaona uoga, tunaona wanajifungia. Lakini wakati ambapo Yesu anaweza kujitokeza kwao, wanakuwa na ukarimu, wanakuwa na ushujaa wa kuweza kutangaza nguvu na upendo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Haya ndiyo ambayo tunaona yakiendelea kutendeka. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada yetu ya misa ya leo aendelee kutupatia ukakamavu na Roho wake Mtakatifu, ili matukio haya ya kuweza kumfahamu katika maisha yetu tukaendelea kuona Kristo mfufuka katika maisha yetu, na baadaye tukawa na ushujaa wa kutumwa na yeye kuweza kumtangaza katika maisha yetu, familia zetu, katika dunia yetu, hasa kwa wale ambao wanaona kama Mungu amepotea katika ulimwengu na katika maisha yao, aweze kujidhihirisha na wakaweza kuona nguvu, upendo na uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao na majukumu yao ya kila siku. Tumsifu Yesu. Thank you.
yaliyokubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi. Mwana apokee sadaka mikononi mwetu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu. Bwana, tunakuomba upokee kwa huruma na mbingu hii ya familia yako, ili kwa ulinzi wako wasiyapoteze mapaji uliyowapa duniani, lakini wapate na yale ya mbinguni. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni mema na haki tukutukuze kila wakati, Bwana, lakini hasa wakati huu wa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa sababu yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waumini wanafunguliwa milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yetu, na kwa kufufuka kwake sisi zote tumerudishiwa uzima. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, na malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa naye kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala huwachi kuwakusanya watu kwako, ili tokoma hiyo ya jua hata machweo yake kwa kutolea sadaka safi. Basi tunakusihi, Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fungo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa lako uliotaka tulizo nayo, jalia sisi tunaonyesha mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye fanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mmewe, na mitume na mashahidi wako wenye heri, watakatifu somo wetu na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba, Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Imarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Sikilize kwa wema sala ya familia hii iliyo hapa mbele yako. Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapo
wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujaona utukufu milele katika ufalme wako. Jalia hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako usifadhaishwe na jambo lolote. Ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako na unaendelea kutuhakikishia sisi familia yako, na wacheni amani na wapeni amani yako. Tunakuomba uziangalie dhambi zetu na imani ya kanisa lako, jalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe leo nanyi. Iwe pia na Mwana Kondoo wa Mungu, ambaye anatusalia utuhurumie. Mwana Kondoo uondoe dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za dunia, utujalie Yesu Kristo tupate uzima wa milele sisi tunaopokea. Bwana Yesu Kristo, sikubali mwili na damu yako kwa sababu ya kuna dhambi, na kwa huruma yako tupate na mwili na roho, na kutupatia dawa ya kutupona. Na huyo ndiye Mwana Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo vitumiwe tupate uzima wa milele. Thank you.
Hallelujah, we will be the first of all.